Your Excellency, 1997, in the spirit of shenyu ni shenyu, nilisimama na Michael kijana wa Malwa, tukimsukuma awe rais. Akashindwa, na nikachifunza kitu kimoja. Kwamba ukienda kutafuta kiti ya rais na mawazo ya kikabila ya shenyu ni shenyu, hautakuwa na nafasi ya kushinda. Nikatoka huko. 2013, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na wewe unamjua vizuri, akaja akaniambia, "Bullfighter, toka New Fort Kenya, tuna chama inaitwa UDF, mimi nitaparikiwa, I will be endorsed by Mwai Kibaki, mimi ndio nitakuwa rais." Tukaanguka kabisa. Nikajifunja hapo, Your Excellency, kwamba siasa ya kupata baraka kutoka rais anayeondoka, Moi alijaribu kwa Uhuru akashindwa. Kibaki akajaribu kwa Mudavadi akashindwa. So kama Uhuru ana mpango ya kubariki mtu fulani, huyo mtu ajue wembe ni ule ule wenye ilipata Uhuru wa 2002, yenye ilipata Mudavadi 2013. Mambo ya endorsement, I'm mature enough, I'm not a doctor, I'm not a dog, I'm out of that kind of thinking. I want to be part of the Kenyan dream, and here is Kenya today.